Rachel can leave Otuoma any day. She can leave even now. And there's nothing you can do about it. Sawa. Hakuna kitu mnaweza kufanya. So, she's not responsible for anybody. She's a grown adult that can make choices about her life. Ye mwenyewe, bila anataka. Sawa. Na nimesema hapa, Rachel kama uko na masikio, better be aware and just know what is happening on this platform. It is you being targeted. And the reason why you're being targeted is that the Mchango cartels. Mchango cartels are coming together. They want to use Rachel as clout. Ndio wajifanye wanachangia hao watoto pesa. Ile kitu inatakikana hapa sahi ndio maana kina Mwakio na kina Pitakioi wameingilia hii maneno ni kwa sababu wanataka kufanya michango. Wanataka kuchanga pesa wakitumia jina ya Rachel Otuoma na watoto wa Otuoma. Hiyo ndo kitu wanafanya. So hakuna kitu ingine. And that is why they are just obsessed with the idea of mentioning Rachel because they know that is what is going to give them that kind of viewership. Na wanatumia jina ya Otuoma kwa sababu wanajua that it's going to do emotional blackmail and manipulation. Ndio wapate a few coins from this platform. That is what they are doing. And that's the truth of the matter. Whether you people don't want to hear it, nimewaambia. Ni mchango inakuja hapa mbele na Rachel ndio scapegoat. Rachel is being used as a scapegoat. So that she, yani yeye ndiye anatumika. Hiyo ndio kitu wanataka kuchanga pesa hapa. Ati sasa, tangu lini TikTokers ati Mwakio ashughulike na mtoto wa mtu. Mwakio mwenye alichukua mtoto mchanga mwenye hata bado hajakata wiki tatu akaweka kwa internet akitroll. Ati sasa ako concerned na watoto wa Otuoma. Chekesha. Unajua michango ndio inakuja na mimi nimewaambia hapa mkue aware mchango inakuja. So Rachel, be vigilant, don't worry about the trolls. If you need to take legal action, do it. But you have no responsibility over Otuoma's children. You are not responsible for that. Sawa. Na mimi nimekuambia Rachel, you are also not responsible for Otuoma. You've made a choice to take care of him. Ni choice umemake and you can choose not to also take care of him. Sawa. And it's just the truth. Ah, watu wa TikTok wanabweka bweka hapa ukiwapatia Otuoma for one day, they cannot even be with him. Even for one day, hawaezi. They just yap, kufungua tu mdomo. Now, the reason why nilikuwa nataka kufungua hii live is there's something going on this platform that I've not seen people talk about. Niliwaambia hapa about a few months ago, if you guys can find that on the FYP, nikasema Kanyari ako kwa TikTok to prey on women. And it has come to pass. Kanyari came to TikTok to prey on women. And I'm telling you that there are many people who are going to come out again and talk about this man. There are many victims of Kanyari that are going to come out and talk about this man. I am very, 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 very proud of this woman that has come out here to talk about what happened between her and Kanyari. Kanyari is on TikTok to prey on women. Now, it's good for you guys to know a background of this story because kuna watu wengi hawaongelelei hii story na kuna mwanamke ambaye amejitokeza anaongea ya kwamba Kanyari took advantage of her when she was drunk na akasema ni kama alipatiwa a drink yenye iko na kitu ndani. Sawa. Now, nani? Nifa usabai. Ebu weka hiyo video ya penye huyu msichana ana explain story yake. Ile ya kwanza akimshika magani. Hapana, weka hiyo ya kwanza akiexplain kitu imemfanyikia ndio tutaweka vile alikuwa anamshika. That's when it will make sense. Okay. Yeah. Wacha ni mute. Yeah. Yes, it's like just 10 minutes away. So we are there, we get into this big compound and then inside a certain section, it has different sections. Akiniingiza huko kuna radio stations, TV stations, and we're going to this particular office of his, where he was on that live.
So tumeingia akaambia secretary wake, after some minutes akanionyesha the radio, akanionyesha the music, he showed me 1, 2, 3 and then he went like, letia mgeni chakula na drinks. Mm-hmm. And then the woman brought food and then she went akamamariwa something to the ears of the pastor, from the pastor, and then she stood and went out and she came with 2 cups ikiwa na this reddish drink which I believe was kind, I think, right, not Ribena, watermelonish, because you know the color. I did have the drink, and immediately I started feeling like I'm losing it, more like I'm getting drunk, but I don't believe that was alcohol, right? So, and in that moment, I lose consciousness of my actions, and I don't remember anything else. Mpaka asubuhi, naamka asubuhi, naona environment iko tense, kuna wasee, bado mko kwa ofisi? Unaona kwa ofisi yake ni compound kubwa, alafu kuna nyumba nyumba sections. So, moja huko kuna radio stations na TV stations, huko mali ame host some workers, na huko mahali there is a room that he sleeps in and some other girls. So uliamka kwa room yake? Okay. And I'm wondering, I don't have my phone, I don't have my things, I'm wondering what's going on. Sana nashuka and natafuta masking for my phone, kila mtu awaoni awaoni, like I insisted until my phone was brought to me, it was off. I put it on charger, which already it had charge, so I was wondering how it got off. Anyways, I turn on my phone na nakuta watu wananitafuta, my friends are looking for me, and I'm wondering what's going on. And I check, I find out that while during later that night, he went on live and he started the whole live. And I'm seemingly seen in the videos having fun and sometimes laughing, you know, but I'm not conscious of anything that I did that night until I woke up. And up to now, I don't even know 90-100% of the story, because I can't gather the strength to watch Saada in that character. It's heavy for me. Maybe I will during, you know, in the meantime, but yeah. So I'm asking what's going on, and he's tensed. With the help of some other TikToker, they're trying to pull the videos down using TikTok coins so that it could be undetectable and all that. He's tensed and all that. And I want to go at this point, but then they suggest that I should lay on the floor, because some more TikTokers are calling me, confirming mimi. So yeah, anawaambia yuko hapa, alitoka saa 9 za usiku. Even there's a Facebook socialite asked for my number. And if you hear this, you can go check the number and call him back and check it. That was not my number. It was one of his numbers that he has there. Akakupea tu nilikuwa nimekaa tu hapo. He was telling me ongea, ongea and all that. And even when you call him back and you are talking ill about me, so that anyways. So he refuses me to leave the premises, and you can't, because we get kubwa. Na mwenye kuna kufungua afungui bila permission from the pastor. So the pastor, with his 2 female secretaries, he tells me to get on him. Imeisha. Guys, unaona huyu msichana anasema ya kwamba Kanyari alimdrag, alimpatia kitu kwa drink hiyo siku yenye walikuwa live. Ebu weka hiyo video vinyo alikuwa live Kanyari akimshika. By the way, huyu msichana alienda kwa Kanyari, kwa kanisa ya Kanyari. Kanyari akampeleka mpaka kwa nyumba, wakampatia drink. Na kwa hii video, unaona hii video, hapa Kanyari alikuwa na, alikuwa live, alikuwa anamuingiza mkono kwa, ebu angalie ni hiyo video you guys, this is so disgusting. Ebu playisha hiyo. Oneni Kanyari, you guys. Oneni mkono yake. Oneni. Imagine. Meisha, nirudie. Rudia. Unaona huyu mtu alikuwa anaingiza huyu mwanamke mkono kwa live. Thank you.
Ebu aneni. Ebu aneni. This man is so disgusting. Gosh. This is so disgusting, gosh. Yuck. Guys, I hope you have watched that thing. Mumeona hiyo kitu. Huyu mtu, this is the video. Wacheni ebu mute kidogo. So this girl, ebu mute kidogo sibai. This girl is narrating what happened to her on this day. Hiyo video ya kwanza mmesikia, anaongelelea ya kwamba hii siku akiwa na Kanyari, alienda kwa Kanyari kutafuta usaidizi kwa sababu ya biashara. Kanyari alimwambia atamsaidia na pesa ya biashara. Akafika huko, alafu akapelekwa mpaka kwa nyumba ya Kanyari. Alitoka kwa kanisa akapelekwa kwa nyumba. Kufika kwa nyumba akapatiwa drink kama Ribena. Na amesema vile alikunywa hiyo drink akaanza ku feel different. Na it was on this night ndiye alikuwa amekunywa hiyo drink. Hii video hapa ilikuwa captured that night. Unajua? Umeelewa? So alikuwa amekuwa spiked, the drink was spiked, okay? Alafu hapo kwa video ana explain eti yeye hakuwa amelewa what happened to her until the next morning ndio akashtuka. Aka realize there is something that happened to her. Unaona? So huyu Kanyari hii siku akiwa na huyu mwanamke was drunk. She didn't know what she was doing. She wasn't even aware of what Kanyari was doing. Kanyari amemlazimisha, ukisikia hizo recording, anamwambia watengeneze hiyo maneno nyuma ya tent, asikuje nayo. Huyu msichana amesema ako na recordings vile Kanyari anamuongelesha, wasiharibu hii maneno, and she has already reported to the police, to the authorities. So on this night, ile kitu nilikuwa nitakwambia, on this particular night when this happened, this girl is saying on this particular night she was, so her drink was spiked and she was not aware of what happened. So she has already reported to the police, and she also has recordings of Kanyari trying to convince her and even asking her to take a form of payment. Ndio hii maneno isifanye nini? Isiende kwa media. She has the recordings. Niliwaambia hapa few months ago that Kanyari is on TikTok to prey on women. This is the result. Indians, we need to call this man out. Now, by the way, you guys need to understand that a woman who is drunk cannot consent to anything. Kama umelewa, hakuna mtu anafaa kuwa na kuguza kwa sababu uwezi ukasema yes or no. Kama umelewa, you cannot consent to anything. So anybody being with a person who is drunk is a person taking advantage of the drunk person. That is just the truth of the matter yenye mnafaa kuelewa. Hakuna kitu eti alikuwa amelewa, ati sijui alikuwa anafanya nini. It does not matter. The fact that she was drunk is enough reason for Kanyari to not have touched her. Mumeona hapo kwa hii nini, kwa live, Kanyari anamuingiza mpaka mkono kwa live. Huu mwanamume ni mjinga namna gani? Kwanza mtu mwenye anajua huu mwanamke, mnitafutie huu mwanamke, nitamtafuta akuja aniambie hiyo story yake vizuri sana. That's what I wanted to talk. And I know there are many victims wa Kanyari hapa, wamenyamaza tu. Na mnafaa kujitokeza nyinyi wote, we need to call out this predator because alikuja kwa TikTok specifically to prey on women. This Kanyari. And I am right about that. I know it. Very, very, very right about it. Angalia vile anashika. Ebu angalia vile anashika mkono, ati wewe unasema ti. Hey, ebu angalia. Nifa ebu play.
Ebu aneni TikTok Kenya vile imekuwa. We have reduced ourselves to this level. This is TikTok Kenya. Pari, let's see. Na huyu msichana amesema ati kwa Kanyari kuna wasichana wadogo wadogo wengi ambao wanamuita aje daddy. Kanyari ameweka wasichana wadogo wadogo kwa nyumba yake, wanampigia mpaka magoti. Huyu msichana amesema hivyo. Guy, huyu mtu ananiboa hata sitaki kumuona. Guys, this Kanyari man, we need to call him out. As ukiona Kanyari online, mu call out, msimwache hapo. Can you imagine Chantel? She looks drunk. Mnaona huyu msichana? You guys, let me tell you something. Mnaona huyu msichana? This lady was clearly drunk. Something was not, she was not okay. Akiwa hapa kwa hii live akiongea, this lady was not okay. She looked like she was under the influence of something. Na nyi watu wenye mnajifanya ati team boy child. You guys, you don't understand how consent works. Unajua? Mtu kama amelewa huwezi ufai kumguza. Amelewa. Na huyu msichana ameexplain kwa hiyo video ya kwanza ni kama alikuwa amepatiwa kitu, kwa hiyo drink ilikuwa inakaa kama Ribena. Na after kukunywa hiyo drink ndio akaanza kufeel different. That is what, yeah, amesema hajui alipewa nini, because after kukunywa hiyo kitu akaanza kufeel different. Nyi watu. Na hii live ilifanyika hiyo siku alikunywa hiyo kitu. Na ukiangalia hii live, huyu Kanyari alikuwa anamuingiza kidole live. And I think he purposefully did it on live so that people can watch and see. So that when this girl decides to wake up in the morning and find something happened to her, she cannot defend herself because she came on live. I think that is what Kanyari did. Alikuwa anaifanya hivyo ndio huyu msichana akikuja kusema kumwaccuse baadaye itakuwa eti oh, lakini si ulikuwa live. That is what he did. Na huyu msichana ametuelezea kwa hiyo recording ya kwamba Kanyari yako na wasichana wadogo wadogo huko kwa nyumba yake ambao wanamuita daddy. Na wanampigia mpaka magoti. Mumesikia? Kanyari yako na wasichana wanampigia magoti kwa nyumba. So we need to call out this man, this predator mwenye ako hapa kwa TikTok. He needs to be called out kabisa, and that's what we are going to do. Natafuta huyo msichana, sijui jina yake. I'm looking for her. Nikimpata, nitamleta hapa. I want to hear from her. Sawa. Tumeelewana, guys. Aya.
on to the usual other business, the new TB Joshua. Gin and tonic, it's true. Hao mapasta wanakuja hapa, iti wanakuja kujifanya, iti wako kwa TikTok, ati kuhubiri na kusema, I knew very well Kanyari is on TikTok to prey on women. Because Kanyari, akiwa na kanisa yake, alikuwa anashikanga matiti za wanawake. Kanyari alikuwa anashika matiti za wanawake. Iti amejoin? Nani amejoin? Goja, ati nani amejoin? Wait, Ebu, what are you saying? Nani amejoin wapi? Isikuwe Kanyari amekuja kwa live yangu. I hope not. Kanyari is a sexual predator na ako hapa kwa hii platform to prey on women. I'm looking for that woman, guys. Na tafuta huyo mwanamke. Huyo mwanamke, kama kuna mtu mwanana... Oh, thank you. Kama kuna mtu anajua huyo mwanamke, tafadhali. Boom, unipatia connection. I'm looking for that woman because I want to get that story properly. Kanyari needs to be called out. Shame on him. Anaguza mwanamke kwa live na alikuwa anamguza akiwa amelewa kwa sababu anajua vizuri akimleta kwa live hakuna vile atapinga story ikitokea. Alafu ameweka wanawake wasichana wadogodogo wanampigia magoti. Ati wanampigia magoti wakimwita daddy. All those women when you are mekua victims wa Kanyari, they need to find the courage to come out and talk about it. He needs to be called out, he needs to be exposed for what he is. Huyu msichana amesema, she was given a drink that looks like Ribena and after taking that drink, everything changed. She didn't even know what happened to her until she woke up. Thank you. Thank you, Essie. She didn't even know what happened to her. That is why we need to call out this man because looks like her drink was spiked. And we should not normalize that because that is wrong. And there are so many men that do that hapa kwa hii platform. Tunajua kuna wanaume wengi wamewahi fanya hivyo and they've gotten away with it. Kanyari, wewe Kanyari, you are not going to continue preying on women. As long as we are here, we are going to call you out. And I'm glad this woman has even gone to the hospital. This woman has even gone to report Kanyari to the police, according to that video. So that is progress, and we are happy. So tutakuwa tunafuatilia hiyo kesi, tujue hiyo kesi imefika wapi. Kwa sababu Kanyari is a predator. It's very wrong. Thank God, akona courage ya kuenda kwa polisi. Thank you so much, Mwajuma. I'm happy that she has gone to the police and she's also gone to the hospital. So, mimi natafuta huyo mwanamke, nikimpata nitamleta hapa because we need to call out violence against women and violence, especially when it involves the dragging or spiking of drinks. We need to. Shameful. And we should not say that this woman was drunk. It doesn't matter. If you are drunk, nobody should touch you. Because if you are drunk, you cannot consent to anything. Kama umelewa, hakuna bila unaweza sema yes or no. You can't. Na nilisema hapa Kanyari yako kwa TikTok ku pray on women. Na ninajua kuna wanawake wengi wamenyamaza na nataka wajitokeze. Kanyari, wanawake wenye wame interact na wewe and you've taken advantage of them, they will all come out. And I'm telling all women here, if you want to come and share your experience with Kanyari, come to my inbox. Nimefungua. Ukuja uniambie your experiences with that predator. Mwenye amekuja hapa TikTok in the name of ati president wa TikTok. Na huyo, and also hey, na hiyo rafiki yake anajito. Acha nisitaje hata jina yake takataka hiyo. Sawa guys, tutaonana baadaye. Wacheni mimi niende nijitayarisha, ninaenda kazini. Bye bye. Oh, Rachel Otuoma, this is a reminder that I am supporting you. I am behind you. I will always support you yesterday, today, and tomorrow. Rachel Otuoma, ukae gangari na usiogope. Mtu yoyote ambaye amezaa na Otuoma, akanyage mbele huko. Umesikia Rachel? Mimi hapa kama Diana, I am behind you fully. Umesikia? Block those baby mamas. Haraka. Block those women. Waende huko, waende watafute msaada huko. Kina Peter Kioi, kama wanataka mchango, wanataka pesa,
watafute mchango kwa njia zingine, waache kutumia jina yako. Sawa? Mimi na stand with you, Rachel, yesterday, today and tomorrow. Sita kuacha, niko na wewe. Wenye wanataka mchango za kusaidia watoto utuma, wafanye mchango kivyao. Na Rachel, nimekuambia, what you are doing, umefanya kwa sababu unataka. Si lazima mwanamke achunge bibi bwana mwenye ni mgonjwa. Si lazima. Nani anawadanganya hapa ati kwa sababu umeoleka na mtu ni lazima umchunge kama ako mgonjwa? Who told you that? Eh? Wanawake have the freedom to live when they want to. Rachel has made a choice to take care of her husband. And that's a choice she has made. We are going to respect it. So many women cannot do that, including me. Sawa? Wengine wetu, watu wakikua wagonjwa, tunatoka, tunatafuta wanaume wengine. Rachel has decided to stay. That is her choice. And we will respect it. Sawa? So, Rachel, wachana na kelele za TikTok, usipay attention to it. Mwenye anataka kuchangia, watoto wa utuoma wachange. Wafanye mchango pole pole. Tunajua ni TikTok cartels wanataka mchango. Na wanatumia Rachel Utuoma as a scapegoat. Ati mko concerned na watoto wa utuoma. Hey, chekesha. Ati sasa mko mnasikia vibaya sana juu ya watoto wa utuoma. Nyinyi ni wajinga na pretenders. Kwenteni huko. Shame on you. Eneni mtafute mchango na njia za mchango pole pole huko. Rachel, I stand with you. Sawa. Bye bye guys. Yeah, Rachel has a lot in her plate and she can do whatever she wants, ala. Na Rachel, ukisikia umechoka, chukua huyo, hata huyo utuoma upatie kina Mwakio wakae naye. Patia Mwakio utuoma for one day tuone kama atakaa na utuoma kabla ajamuosha na mogoka. Mwili mzima na mlishe mogoka. Mpatie tuone kama atakaa naye. Takataka hii anakuja hapa kupigia watu kelele. Kwa herini, tutaonana.